Mungu mweza wa yote. Hapana Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndio kimbilio letu na msaada wetu. Ngao yetu Baba wa rehema. Neema hii tena imetuangukia leo ili tupate Baba kupitia sura ya 15 kitabu cha Hesabu. Baba kwetu sio tu kupitia bali ni kula chakula chako. Neno lako ni chakula cha kiroho, ni uponyaji wetu, ni msaada wetu, ngao yetu. Na Baba wa rehema ni dawa katika afya zetu. Baba, neno lako linapopita, gusa watu wako kwa mguso wa kipekee. Gusa hatua zao na vibali vyao. Waokoe Baba wa rehema, waweke huru Baba mweza wa yote. Nami natukuza jina lako maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Na katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Ni Ijumaa iliyetulia, lakini ya kupata neema ya kupitia sura ya 15 kitabu cha Hesabu. Hebu fungua sura ya 15 tuone matoleo mbali mbali. Muona sasa kinachofanyika ni tuliona kwenye sura ya 14 siku ile tulivyokuepo hewani mara ya mwisho, wale wapelelezi wakipata nafasi ya kwenda, lakini walipokwenda tukaona walipokwenda katika sura ya 13 walienda, lakini wakaogopa kwa kuona maumbo ya yale wana wa Anaki. Na bila shaka waliporudi wakasema inchi inatoa asali na maziwa, na wakarudi na matunda yake, lakini wakasema ya kuwa inchi inawala watu. Sasa tuliona ya kuwa wakaenda kinyume na viongozi, wakaenda kinyume na Musa, wakaenda kinyume na Aruni, lakini pia na wale wapelelezi wawili waliyekwenda pamoja nao ambayo ni Joshua na Kale. Sasa wakataka kuwapiga kwa mawe, lakini utukufu wa Mungu ukashuka katika ile hema ya makutano, na ikawa kana kwamba inawaka. Na bila shaka Mungu akaambia Musa kwa watu hao atavumilia mpaka lini. Lakini kilichotokea ni nini? Musa akamwambia kwa wageuke warudi walikotoka, lakini sasa wakaamua ya kwa waende, lakini wakapigwa sana na wakaamua sasa kugeuka. Sasa Mungu ameshamalizana na watu hao. Kumbuke ya kuwa watu hao Mungu sasa, uwepo wa Mungu haukuwa tena na wafunika hao waliokuwa na miaka 20 kuendelea juu. Maana sasa hata kama ikitokea kifo, Mungu alikuwa hawalindi sasa. Ina maana kifo ilikuwa inaondosha huyo mtu. Mungu akaondoa uwepo wake katika wale. Lakini uwepo wa Mungu ikawa katika wale waliokuwa chini ya miaka 20, lakini Mungu sasa anaanza kuweka sheria zingine. Lakini utaona ya kuwa sheria zinazowekwa hapa Mungu anasema ya kuwa ni kwa wakati ujao. Na ndio maana kumbe zamani sikujuaga ya kuwa sheria zimekuwepo mpaka kwenye kitabu cha Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Vitabu hivyo vyote kuanzia Hesabu, kuanzia Kutoka, Mambo ya Walawi, kwenda mpaka Hesabu na Kumbukumbu la Torati, sheria Mungu anaendelea kutoa sheria hata zingine zitakazotumika mbele. Lakini kuanzia sasa hivi katika hii sura ya 15, ina maana sheria Mungu atakazokuwa anazitoa tutaziona ya kuwa ni sheria ya wakati uliyekuja baadaye, wakati ambao walikuwa wameingia Kanaani. Sasa hebu tuende moja kwa moja kwenye sura ya 15 tupate kuona ipo mambo mawili matatu hapo. Ipo habari za matoleo, alafu matoleo lakini kwa watu ambao wametenda dhambi pasipo kujua, lakini tutaona pia mtu ambayo alitenda kosa kwa kujua akaokota kuni wakati ilikuwa ni sabato. Lakini pia tutaona kuhusu lile vazi la vishaga ambao nilikuambia tassel mwaka jana, nilikufundisha vazi iliyomtambulisha Myahudi, vazi iliyemtenganisha Myahudi ajulikane. Na bila shaka hebu tuende sasa tuwe moja kwa moja tuone katika hiyo sura ya 15. Tuende kwa jina la Yesu. Soma kwa jina la Yesu. Bila shaka. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, mtaka kuingia nchi yenu ya kukaa ni wapayo, nanyi mwataka kumsongezea Bwana sadaka kwa moto, kwamba ni sadaka ya kuteketezwa. Mwone sasa, Mungu anapoomba anza, anamwambia Musa ya kuwa mtakavo kuwa mmefanya nini,
mumeingia. Ina maana kwa wakati huo Musa naye alikuwa na kibali cha kufanya nini pamoja na wale wengine walishaasi, lakini Musa na Haruni walikuwa na kibali cha kuingia. Mpaka sura ya 20 hapo ndipo watakorogwa Musa na Haruni na wale wale ambao tayari wao wana uhakika ya kuwa hawaendi. Jiadari na mtu ambaye ameshakata tamaa, ambaye ameshaachana na habari za kwenda mbinguni, atakuaminisha kwa mambo ambayo hayawezi kukufikisha. Umeona watu hao watafanya Musa amkosee Mungu, lakini umeona sasa Mungu anapoanza kuongea hapa katika sura 15 anasema kuwa mtakapo, ina maana Mungu alijua kuwa Musa, Haruni na Walawi wengine pamoja na Caleb na Joshua na kizazi kipya, hao yao moja kwa moja wanaelekea na wataingia katika nchi ile. Lakini Musa kuwepo kwenye kampani ya watu ambayo tayari Mungu ameshamalizana na wao, bila shaka itamfanya Musa naye aungane na wao. Jiadhari sana na mtu ambayo hapendi Kristo, hapendi neno la Mungu, maana atakuambia nini? Atakushirikisha mabaya yake. Ndio maana watu wawili hawawezi kwenda pamoja pasipo kupatana. Musa akapatana na watu wale kwa kutenda maovu, kwa kukasirika na kwa kutofanya nini? Kwa kumsifu Bwana ama kumtukuza Bwana mbele zao. Hebu twende kwa jina la Yesu. Au dhambi ya kuchinjwa ili kuondoa nadhiri au kuwa sadaka ya hiari au katika sikukuu zenu zilizoamriwa ili kumfanyia Bwana harufu impendezayo katika ng'ombe au katika kondoo, ndipo yeye atakayetoa matoleo yake na mtolee Bwana sadaka ya unga ya sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba. Muone sasa kinachofanyika ni nini. Mungu anasema atakayetaka kutoa matoleo kama matoleo ya hiari ama ya nadhiri ama kwa ajili ya sikukuu, lakini wakati gani? Kwa wakati watakapokuwa wameingia katika ile inchi. Na maana watakuwa tena hawali mana tena, watakuwa sasa wanalima na watakuwa na mazao. Umeona sasa kule ilisemwa nje, tumeona kule katika habari za sadaka za unga ya kuwa ilikuwa ni unga ambayo inachukuliwa konzi, alafu kinachobaki kidogo ilikuwa cha nani? Cha makuhani. Lakini sasa inatolewa hapo hesabu yake, ambayo nilifuatilia nikafanya utafiti nikagundua kuwa ilikuwa ni kilo 10 ya unga na mafuta lita ngapi? Mafuta lita 2. Umeona? Na nini? Na sadaka ya kinywaji ambayo ilikuwa ni divai lakini sio chachuka, ambayo ilikuwa pia ni lita 2 kama ni mwana kondoo, lakini ile matoleo ya kinywaji ambayo ilikuwa ni divai isiyotiwa chachu ilikuwa tayari kama mnyama yule anataka kuteketezwa ameshatengenezwa, amewekwa juu ya madhabahu ya kuteketezwa. Ina maana ilikuwa inamiminiwa juu yake ile nini, ile sadaka ya kinywaji juu yake. Ina maana inapoteketezwa pia ilikuwa kama harufu inayependeza juu ya Bwana. Lakini ili uelewe hiyo, nilikuambia kuwa divai zilikuwa tofauti tofauti. Nilikuambia divai yenye chachu ilikuwa inaitwa yeyin. Kila kinywaji ama kinywaji ambayo ilikuwa na chachu ndani yake bila shaka iliitwa yeyin. Lakini nikakwambia kuwa palikuwa na divai ambayo ilikuwa inaitwa divai mpya. Nikakwambia ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa tiros. Tiros ilikuwa ni divai mpya, na maana mtu anapochukua zabibu alafu anakamua, bila shaka haijachachuka, lakini kumbuka ya kuwa iliitwa divai kwa sababu tuliona katika ile habari za mnadhiri Hesabu sura ya 6 ya kuwa Mungu alisema ati. Alisema kuwa mnadhiri hakutakiwa kula chochote ambao ni matokeo ya zabibu. Umeona, kumbe zabibu hata kama ilikuwa imekamuliwa bado wakati huo, ina maana ilikuwa na chembe chembe cha divai ndani yake. So bila shaka hii iliyotumika sana, hii kinywaji ilikuwa ni divai mpya ambao ni maji ya zabibu ama nini, sio maji ya zabibu, hata iliwezekana ikatumika pia mzeituni. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ya mzeituni ilitumika sana, lakini katika kinywaji ilitumika maji ya zabibu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia kuwa kileo
nani divai ingine ilikuwa inaitwa sheka, shekari. Shekari ambao nilikuambia ilikuwa ni aina yote ya kinywaji iliyetengenezwa kwa utaalamu kama bia. Bila shaka bia kwa lugha ya Kiebrania iliitwa shekari. Lakini nitakuwa na somo langu nitakayefundisha divai kwenye agano la kale na divai kwenye agano jipya, ili wanayetaka kujua wajue. Unajua watu wengi sana wajui. Mimi nakwambia bwana, oh divai ni mbaya, lakini hajakwambia divai ilikuwaje kwenye agano la kale na agano jipya. Na je, Yesu alitengeneza divai yenye kileo ama sio kwa na kileo? Ndio maana wewe tulia, yote hayo Mungu anakwenda kufunua, na tukimaliza Biblia utaona kabisa unaweza kumuongoza mtu kwenye kujua Biblia. Twende kwa jina la Yesu. Na divai kwa sababu ya kinywaji, robo ya hini utaiandaa pamoja na sadaka ya kuteketezwa au kwa dhabihu ya kuchinjwa. Umeona, tunapata mara ya kwanza ya kuwa Mungu sasa analeta sheria zingine. Lakini umeona, tuliona matoleo yote. Tuliona matoleo yote, lakini hatukuona ikiwekwa matoleo ya hii nini? Matoleo ya kinywaji ama ya divai. Lakini sasa kumbe watakapoingia kule kwenye nchi ya agano, bila shaka ile sadaka ya nafaka ama ya unga, bila shaka itachanganywa na mafuta, lakini lazima iwe na matoleo ya kinywaji, ambayo ile matoleo ya kuteketezwa, ina maana kama ni ng'ombe ama ni mbuzi, bila shaka ilitakiwa iendane pia na unga laini uliochanganywa na nini, na mafuta. Lakini sasa itakuwa pamoja pia na divai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo sasa, wanapoingia Kanani, ndipo ina maana hiyo ni sheria inayohusu kizazi kipya. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema kizazi kipya, bila shaka mwana agizo kuu anajua. Twende kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya kila mwana kondoo au kwa ajili ya kondoo mume, utaiandaa sadaka ya unga ya sehemu ya kumi mbili za efa. Umeona, sehemu ya kumi mbili ya efa. Sehemu ya kumi mbili ya efa, ina maana ilikuwa sasa ni, umeona sasa kinachofanyika nini? Ina maana hii sadaka sasa inayotolewa sio tena kama wale walivyokuwa njiani wanaelekea Kanaani. Ina maana sadaka hiyo sasa imeongezeka, maana watu watakuwa sasa wameshafikiria ile inchi ya ahadi. Lakini pia kinachotokea ni nini? Ni bila shaka watu hao watakuwa wana uwezo, na kumbuka ya kuwa sadaka yao pia itakuwa na ahadi, kwa sababu kumbuka ya kuwa sadaka ya watu hawa ni watu ambao wamekuwa kilalamika kila wakati, wakienda huko wanalalamika. Lakini haya atakuwa ni kizazi kipi ambayo tayari Bwana ameshawatakaza, ameshaondoa zile ulaana na manunguniko katikati yao. Aliondoaje? Kwa kuruhusu waangamie jangwani waliokuwa na miaka 20 kuendelea juu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Ya unga mwembamba uliochanganywa na sehemu ya tatu ya hini ya mafuta. Na kwa sadaka ya kinywaji utasongeza sehemu ya tatu ya hini ya divai kuwa harufu ya kupendeza kwa Bwana. Tena hapo utakapomwandaa ng'ombe mume kwa sadaka ya kuteketezwa au kwa dhabihu ya kuchinjwa kwa kuondoa nadhiri au kwa sadaka ya amani kwa Bwana, ndipo utakapotoa pamoja na huyo ng'ombe sadaka ya unga sehemu za kumi tatu za efa ya unga mwembamba uliochanganywa na nusu ya hini ya mafuta. Tena utasongeza nusu ya hini ya divai kwa sadaka ya kinywaji. Umeona, hini ya divai. Divai ipi? Hiyo sio divai ambayo ni yein wala shekari. Hiyo ni divai ambayo ni tilosh, divai mpya ambayo ilitengenezwa katika maji ya zabibu. Bwana Yesu afiwe. Maji ya zabibu yalipatikanaje? Walikuwa yanatengenezwa yale masinikizo, mashimo yale, alafu yamesakafiwa vizuri ndani yake, lakini imetobolewa shimo inayoenda upande wa pili kule, alafu yalikuwa na miminwa pale ndani yake zabibu, alafu yanasinikizwa na kanyagwa, alafu maji yale yanayotoka na kwenda kule, maji hayo ndiyo yaliyokuwa yanatengeneza, yanakuwa ni divai mpya. Na maana maji ya zabibu iliitwa nini? Iliitwa divai. Ndio maana kuna wine. Ukiona kwa sasa hivi,
Divine nini? Ni wine, sindio? Lakini wine sasa hivi kuna wine sio kwa na kileo, sindio? Kama yale ambao ninaona hata wa Kristo wanatumia kwenye sherehe zao za harusi. Sumai kuona zile wine unakuta hazina nini? Hazina kileo. So ndivyo ilipokuwa katika gano la kale. Ndio maana sema hivyo tu Mungu. Tunayo kitu cha kuambia dunia kuhusu kileo ama kinywaji. Twende. Ya harufu ya kupendeza kwa Bwana ndivyo itakavyofanya. Sasa tutakapokwenda kule tutakapoona wameingia kule kwenye anga. Tutakapoenda tu kwenye kitabu cha Joshua sasa. Tukienda kule mbele wakishaingia kwenye nchi ya ahadi, utaona sasa inapotolewa sadaka ya kuteketezwa. Jua kabisa kuwa inakuwepo sasa na unga mwembamba uliochanganywa na mafuta. Mafuta yalitengenezwa kutoka wapi? Mafuta yalitengenezwa kutoka kwenye mzaituni. Ilikuwa ni mafuta ya mzaituni. Mzaituni ni mti gani? Mzaituni ni mtu uliowakilisha taifa la Israeli. Lakini kumbuka ya kuwa baadaye bila shaka Yesu ndiye aliyekuwa ni huo mzaituni, na katika jina la Yesu sisi mzaituni mwitu tunafanyika kuwa mzaituni wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kumbuka ya kuwa itakuwepo sadaka ya kuteketezwa kama ni ng'ombe, lakini itakuwepo na sadaka ya utakuwepo pia ni sadaka ya unga iliyochanganywa na mafuta pamoja na sadaka ya kinywaji ambayo ni divai, lakini usiokuwa na chachu, usiokuwa na kileo. Maana kiseme usiokuwa na chachu, mtu mwingine anaweza asijue kama chachu ndio inayoleta kileo. So nikisema isiyokuwa na chachu ina maana isiyokuwa na kileo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwa jina la Yesu. Hivyo itakavyofanywa kwa kila ng'ombe au kwa kila kondoo mume au kwa kila mwana kondoo mume au kwa kila mwanambuzi, kwa hesabu ilivyo ya hao mtakaoandaa ndivyo mtakavyofanya kwa kila mmoja sawasawa na hesabu yao. Wote ambao wamezaliwa kwenu watafanya haya yote kwa kuandama mfano huo katika kusongeza sadaka kwa moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Tena kwamba mgeni amekaa kwenu au mtu yoyote aliye kati yenu katika vizazi vyenu naye yataka kusongeza sadaka kwa moto na harufu ya kupendeza kwa Bwana kama ninyi mfanyavyo, na yeye atafanya vivyo. Katika huo mkutano kutakuwa na amri moja kwenu ninyi na kwa mgeni akae pamoja nanyi. Umeona sasa Mungu kidogo kidogo anaanza kuona watu hawa ni watu ambayo moja kwa moja wanaanza kutoka. Mungu anaanza pia kuanza kukubali sasa na wageni, anaanza kuruhusu wageni watakaye kaa katikati yao ama aliyezaliwa ama anayekaa katikati yao, ya kuwa sheria itakuwa moja. Hili ilikuwa sasa inaanza kuletwa sheria ambayo ingeanza kutengeneza njia katika sheria ambayo ingehusu watu wote ambayo ni Kristo Yesu. Lakini umeona sasa Mungu anaanza kuwakaribisha, na tunapokwenda kule mbele tutaanza kuona watu wengi, watu kama wakina Ruthi, watu kama wakina Ruthi walioingia katika ile uzao wa Yesu Kristo, na wamama wengine, Bwana Yesu asifiwe, ambayo kama Rahabu ambayo walipata kibali na kuingia katika ile uzao. Tayari Mungu anaanza sasa kutupa jicho pana, kwa sababu watu ambao walitegemewa tayari, kumbuka ya kuwa itakuwa tayari wameshateketea. So Mungu anaanza moja kwa moja kupanua wigu la kutaka sasa kufikia watu wote. Ndio maana sasa mama taifa nao, maana wageni na maana ni watu ambao sio wa Israeli. Mungu anasema kuwa amri ama sheria itakuwa ngapi sasa? Itakuwa moja. Lakini hiyo ilikuwa ni maandalizi. Kwa sasa hivi sheria ni moja, sisi ambao ni mzaituni mwitu na mzaituni wa nini? Wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni amri ya milele katika vizazi vyenu kama ninyi mlivyo, na mgeni atakuwa vivyo mbele za Bwana. Umeona, ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza haiandiki mgeni, inaandika wa mataifa, the Gentile. Umeona sasa hapo inaandika mgeni, lakini ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza utaona ile asili unaona ikiandikwa ya kuwa mataifa. Tayari Mungu anakaribisha wa mataifa katika agano, maana tayari wana wa Israeli. Umeona tayari mpaka hapo tayari. Ina maana wamebaki katika watu wazima ambayo Mungu alikuwa na matumaini ya kuwao kufika kule. Labda Walawi pamoja na Musa na Haruni na wale vijana wawili ambao ni Caleb na nani.
Joshua, maana kwa wakati huo tayari Caleb alikuwa na miaka 40 tayari. Hebu waona picha. Alikuwa na miaka 40, Joshua naye alikuwa na miaka kama 40. Muona sasa. Lakini wengine wote wale tayari mpaka hapo, muona hiyo ahadi ni kwa wale watakaoingia katika ile inchi. Lakini tayari kwa sura 10 tunaona kabisa wameshamkataa Mungu, wameshakataa kutamalaki ile inchi. Lakini Musa alipomwambia Bwana amesema geukeni, wakaambia Musa usituchezee kabisa, tunakwenda kuteka hiyo inchi. Walipopeleka pua zao kule katika ile inchi, walipigwa vizuri mno, wakarudi wakasema Bwana Musa atakachosema mimi nitakubaliana nayo, maana kila mtu alilamba bakora ya kueleweka. Lakini kumbuka Musa aliwabembeleza ya kuwa msiende, maana Bwana yupo pamoja nanyi. Watu wa Mungu, usiombe pasipokuwa na Mungu, usifanye jambo lolote pasipokuwa na Mungu, usisimame mbele ya watu pasipokuwa na Mungu, pasipo kukaa na Mungu na kuambia Mungu, Bwana nataka kwenda mbele za watu, nitasema nini? Bwana akwambie sema moja mbili. Lakini utakapokwenda mbele ya watu ama mbele ya kufanya chochote pasipokuwa na Mungu, bila shaka elewa kuta wale mabwana, yawezekana yakakukuta. Usifanye chochote pasipo kuhakikisha unaye Mungu. Mungu ni neno lake. Neno ni Mungu na Mungu ni neno. Hakikisha unayo neno la Mungu ili ujitie nguvu ama kusimama sehemu yoyote. Na mimi nasema hutaonekana wewe, bali neno la Mungu litaonekana. Twende kwa jina la Yesu. Itakuwa sheria moja na amri moja kwenu ninyi na kwa mgeni akae nanyi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie mtakapoingia nchi niwapelekayo. Unaona tayari hapo ipo mara tatu. Mungu amesema na Musa kwenye hiyo sura ya 15 mara tatu. Ile sura ya kwanza, ile mstari wa kwanza, mstari wa 17 na mstari wa 35. Umeona hiyo ni mstari wa 17 ambayo mstari wa 10 na ngapi? 17 ambayo Mungu anasema tena na Musa. Umeona sasa? Lakini tena atasema tena kwenye mstari wa 37 tena Mungu akasema na Musa. Lakini kumbuka, anaposema na Musa, angalia kinachofuata. Mtakavo, ina maana wakati ujao, sio kwa wale watu tena. Mungu atengeneze sheria kwa wale watu. Kuna watu ambao paka sasa hivi kwenye ramani ya wokovu, ramani ya injili, Mungu alishamalizana na wao zamani mwatatu. Mungu hawapo na wao, ndio maana Mungu anasema na wewe kizazi kipya kwa mtakavotoka nje, mtakavokwenda kaskazini, mtakavokwenda mashariki, mtakavokwenda, ina maana sio kwa kizazi ambao kimeshamwacha Mungu. Je, wewe ni wa kizazi kipya? Mungu anataka baadaye uje uende ukafanye ukateketeze yale ambayo iliwashinda wale waliyepewa injili wakaibadilisha na fedha, waliyepewa kibali cha kubalika na watu halafu wakaanza kujikweza badala ya kumwachia Mungu utukufu wake. Usikanyage utukufu wa Bwana, usidandie utukufu wa Bwana, usishiriki utukufu wa Bwana. Ndio maana chochote inachofanyika kwako ili urudishie Mungu utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uwezi, kama unachukua utukufu wa Mungu, Mungu anamalizana na wewe. Akishamalizana na wewe, kinachofuata nini? Yalo liyepata wakati ambao alikuwa na wewe ndio atakayedandia. Huna jipya. Yale yale ambayo alikuwa anakuambia kipindi ulichokuwa naye ndio utashikilia. Wale nadhani yakuwa bado una Mungu, kumbe zamani ulishagatoka mtoto wa mtu. Nasema hivi, hebu tuwe na mahusiano mazuri na Mungu ili kila siku Mungu aseme nawe, Mungu akupe cha kuambia watu. Ndio maana mtu ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu kila siku yeye ni mpya, maana Mungu ni mpya kila siku, Biblia ni mpya kila siku. Unaposoma Biblia, sehemu uliyosoma jana ukisoma leo ni kana kwamba unaisoma mara ya kwanza, kwa sababu Biblia inaendana na kila wakati. Ukisoma leo inaongelea habari za leo, ukisoma mwezi jao inaongelea habari ya mwezi jao, ukisoma miaka mitano ijayo inaongelea habari za miaka mitano ijayo. Aliyesoma kwenye karne ya kwanza iliongelea karne ya kwanza. Ndio maana nasema hivi, Biblia ni neno la Mungu, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ndio maana Mungu ni yule yule jana, Mungu ni yule yule leo, Mungu ni yule yule kesho. Ukisoma kwenye Waebrania 13 mstari wa 8 nasema kwa Mungu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Nena na wana wa Israeli waambie mtakapoingia nchi niwapelekayo, ndipo itakapokuwa ya kwamba hapo mtakapokula katika chakula. Hebu kwa picha kwa wale wanasijisikiaje sasa?
wale ambao tayari wameshapigwa vibaya, wameshageuka sasa. Umeona jinsi sasa wanasikia tu. Wanajua kabisa hatuwezi kwenda tena, lakini Mungu ndio sana. Musa anaposema na wana wa Israeli, wao wapo na watoto wao wapo. Mungu anasema kuwa mtakavyoingia kwenye nchi ile, nyinyi mmeikataa nchi hiyo hapo. So mtakavyoingia utaingia miaka 40 ijayo. Twende. So wale watu walikuwa naumiaje? Wanaumia. Usidhani kama watakosa kuumia utakavyoanza kupeleka injili ya kweli. Wanaumia maana akijitahidi naye kesha pereke, hamna Joshua hana cha kupeleka. Haiji. Ataishia kunawa tu. Hakuna waliyekuwa na wakati mgumu kama wale ambao tayari walikataa kuitamalaki nchi. Mungu anaendelea kusema. Napenda Mungu maana hakuna kitu eti Mungu alisema na Musa mara moja. Kila kukicha Mungu alisema na Musa. Sema Mungu sema na mimi. Mungu sema na mimi. Kila kukicha sema na mimi. Kama ulivyosema na Musa. Msii Mungu kila siku aseme na wewe. Hapo ndipo utakapokuwa mpi. Lakini kama alisema na wewe miaka 20 iliyopita, ukadandia hayo Joshua. Rudi kwa Bwana aseme na wewe tena kila siku. Bwana atakiwa aseme nao kila siku ndio. Wewe uweze kusema na watu kila siku. Musa akwenda kusema na watu pasipo Mungu kusema naye. Mimi siwezi kuja kusema nawe kama Mungu hajasema pamoja nami. Nitakwambia Bwana siwezi sina cha kukwambia. Ndio maana usipokuwa na cha kuambia watu, utawaambia vya kwako vimepitwa na wakati. Jitahidi kila siku Mungu awe na mahusiano mazuri na wewe. Na mimi nasema hivi, utakuwa mpya kwa sababu kila siku Mungu ni mpya. Nini? Yeye ni wa leo kama alivyokuwa jana. Yeye ni wa kesho kama alivyokuwa wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Tamsongezea Bwana sadaka ya kuinuliwa. Katika unga wenu wa kwanza wa chenga chenga mtasongeza mkate uwe sadaka ya kuinuliwa. Vile vile kama mfanyavyo sadaka ya kuinuliwa ya sakafu ya kupuria nafaka, ndivyo mtakavyoinua. Umeona? Hiyo sasa watakapokuwa wameshaingia katika ile nchi, wameshalima mashamba yao, wamevuna sasa. Ina maana nafaka yao ya kwanza watakachofanya nini? Watasaga unga, alafu watatengeneza mkate ama keki. Ina maana hawajala kwanza, hiyo itakuwa ndio limbuko. Wataifanya nini? Watamtolea Bwana kama sadaka kufanya nini? Ya kuteketeza, yenye harufu nzuri, ikionyesha ya kuwa mazao yote yaliyetoka kwa waliyelima na kupata ilitoka kwa Mungu, na bila shaka ilitakiwa na hiyo itolewe na sadaka ya kinywaji. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka kinywaji ilitoka wapi? Ilitoka katika mizabibu. Kumbuka ya kuwa hayo yote ni Mungu aliyeiwezesha wale watu wakalima na wakapata kuvuna. Maana kumbuka, Mungu asipolinda hata zabibu unaweza kalima na wanyama wakaliharibu, hata mazao unaweza kalima. Hujawahi kuona mtu amelima wanyama alafu akatokea tembo wakanyaga kanyaga wakaribu? So ina maana hii ilionyesha kuwa ni Bwana kwanza, wamtolee Bwana kama harufu iliye nzuri, nini? Ya kusogeza, kikiashiria kuwa nimelima mimi ndio, lakini vyote vimetoka kwako. Mimi ni msimamizi tu. Ndio maana watu wa Mungu, chochote unachokifanya kwenye maisha yako, ruhusu Bwana awe wa kwanza kuonja, ili sasa Bwana aweze kuisimamia. Mara nyingi sana watu wengi hawafanyi hivyo. Watu wa Mungu nasema, hakuna anayeanza na Mungu akabakia jinsi alivyo. Anayeanza na Mungu huwa anaenda mwisho, mpaka mwisho na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Malimbuko ya unga wenu mtampa Bwana sadaka ya kuinuliwa katika vizazi vyenu. Tena mtakapokosa msiyashike maagizo hayo yote Bwana aliyomwambia Musa. Haya yote Bwana aliyowaagiza kwa mkono wa Musa tangu siku hiyo Bwana aliyoleta maagizo, na baadaye katika vizazi vyenu, ndipo itakapokuwa kama ni kosa lililofanywa pasipo kujua, wala mkutano haukuwa na fahamu, ndipo mkutano wote utasongeza ng'ombe. Umeona, anawaambia hizo ni sheria mpya kwa haya yote ambayo Musa anawaambia kizazi kipya.
itakapotokea hamjafanya nini? Hamjafanya hayo ambayo Mungu alimwambia Musa, hapo ndipo mtakapokuwa mmefanya nini? Mtakuwa mmemfanyia Bwana kosa pasipo kujua. Na lazima aliyefanya kosa pasipo kujua alimtolea Bwana sadaka. Hebu tuone sadaka ambao watatoa atakapokuwa wameingia kule. Lakini kwa mtu aliyetenda dhambi kwa kujua, huyo adhabu yake ilikuwa ni kukatiliwa mbali, kutolewa kwenye hiyo agano. Ehe. Ng'ombe mume mmoja mdogo kuwa sadaka ya kuteketezwa kwa harufu ya kupendeza kwa Bwana, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji kwa amri, kama amri ilivyo, na mbuzi mume mmoja kwa sadaka ya dhambi. Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya mkutano wote wa wana wa Israeli, nao watasamehewa, maana ilikuwa ni kosa, nao wamekwisha leta matoleo yao sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto. Umeona sasa? Bila shaka wanapotoa sadaka hiyo ya kutofanya nini? Hiyo sadaka ya kutotii zile amri ambaye Mungu alimpa Musa kwao wao kizazi kipya. Bila shaka kinachofuata nini? Watatoa sadaka ya kuteketeza, lakini pia ikiwa na sadaka ya unga pamoja na kinywaji. Mwana sasa, kuna neno mpya, kinywaji inaingia hapa, sadaka ya kinywaji ambayo utakuta imeandikwa sadaka ya divai. Lakini lazima uwe na uwezo wa kumweleza mtu ni divai wa aina gani. Umweleze aina divai na ilikuwa divai gani. Ndipo utakapoweza kumweleza mtu ya kuwa Yesu alitengeneza divai ya aina gani. Biblia imeandika neno divai, lakini ukienda kwenye Biblia ile ya mwanzo ambayo ilikuwa ni Biblia ya Kiebrania, uweze kuta imeandikwa divai. Unakuta sehemu nyingine imeandikwa yeyini, sehemu nyingine imeandikwa shekari, sehemu nyingine imeandikwa tirosh. Sasa sehemu ambayo ni tirosh, ina maana bila shaka ni nini? Ni divai mpya. Ina maana ni mzabibu ambayo yamesinikizwa, alafu yale maji yake. Lakini ukiona shekare, ina maana ni bia, bia bila shaka yenye kileo. Na ukiona sehemu ya yin, ina maana kila kinywaji yenye chachu, ambayo chachu ni kileo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwa jina la Yesu. Sadaka yao ya dhambi pia wameileta mbele za Bwana kwa ajili ya kosa lao. Nao mkutano wote wa wana Israeli watasamehewa, na mgeni akae kati yao. Maana katika habari za hao wote, jambo hilo lilitendeka pasipo kujua. Tena kama mtu mmoja akifanya dhambi pasipo kujua, ndipo atasongeza mbuzi mmoja wa mwaka wa kwanza. Inapo dhambi inayohusu taifa, pia kuna dhambi ya mtu binafsi. Umeona? Tayari yule ng'ombe pamoja, ng'ombe ya kuteketezwa, sadaka ya kuteketezwa pamoja na unga na kinywaji, ile sadaka ya kinywaji na ilipotolewa na kama sadaka ya kuteketezwa, na yule mbuzi kama sadaka ya dhambi, bila shaka sasa ni kwa ajili ya mtu binafsi. Tuone mtu binafsi alitakiwa atoe nini, naye pia kama ilitokea ya kuwa ametenda dhambi pasipo kujua. Lakini pata picha. Mimi ninatafakari, naona ya kuwa bila shaka ina maana dhambi ya mnyama isingeweza kuondoa dhambi, kwa sababu mtu aliyetenda dhambi kwa kujua eti ilitakiwa auawe, ina maana mtu aliyetenda dhambi kwa kusudia, ina maana ile damu isingeweza kufuta nini? Kufuta hiyo dhambi. Lakini damu ya Yesu ikaje ikawa na uwezo wa kufuta dhambi hata mtu aliyetenda kwa kusudia na kujua. Nani amepata hapo? Umeona sasa? Yaani hii inakuja taratibu. Na maana kwenye Agano la Kale, kama ulitenda dhambi unajua, ina maana ilikuwa ni kifo matatu. Hata kama ni kifo, yule damu ya mnyama ilikuwa kumbe inaondoa, inafunika dhambi ambayo mtu ametenda pasipo kujua. Lakini aliyetenda kwa kujua eti ilikuwa iwezekani. Ndio maana kwa lugha nyepesi, damu ya manyama haikuweza kuondoa dhambi, iliweza kufunika dhambi, lakini dhambi usioonekana uliyetenda pasipo kufanya nini? Pasipo kujua. Twende kwa jina la Yesu. Kuwa sadaka ya dhambi, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya huyo mtu akosaye atakapofanya dhambi pasipo kujua mbele za Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atasamehewa.
mtakuwa na sheria moja kwa huyo afanyaye neno lolote pasipo kujua, kwa huyo aliyezaliwa kwenu kati ya wana wa Israeli na kwa mgeni akae kati yao. Lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, kama ni mzalia, kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake, kwa sababu amenidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo yake. Mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Kisha Bwana, umeona sasa, hata mgeni aliyetenda dhambi kwa kujua, yeye wala kusamehewa, hata mwenyeji. Lakini umeona sasa, ndio ile niliyosema ya kuwa damu ile ilikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi ambayo mtu ametenda kwa kujua. Maana dhambi zilizokuwa zimejificha, ndio damu ile ingeweza kufunika. So watu wa Mungu, damu ya Yesu ni damu, ilikuwa ni damu iliye bora, lakini yenye uwezo wa kuondoa dhambi zote. Ndio maana ilihitajika damu iliyekuwa bora. Tuone sasa, Mungu anasema tena na Musa. Hiyo sasa katika hiyo sura ni mara ya ngapi? Mara ya tatu sasa. Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwa jangwani, wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato. Hao waliomwona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote. Nao akamweka kifungoni, maana ilikuwa alijasemwa atakalotendwa. Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa. Mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya marago, nao wakampiga kwa mawe akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Kisha Bwana akanena. Bwana, kinachofanyika ni nini? Watu wakawa wanatembea siku ya Sabato. Na siku ya Sabato haukutakiwa kutembea na umbali. Lakini kumbuka, hiyo sheria ya Sabato itakuja kuchukua nafasi yake watakapokuwa wamefanya nini? Wamefika kule Kanaani. Ina maana patakuwa na mwendo wa Sabato. Mwendo wa Sabato itakuwa ni nini? Mwendo wa Sabato itakuwa ni maili moja. Umeona? Mwendo wa Sabato. Ina maana wakutakiwa waende zaidi ya maili moja. Lakini kumbuka, Yesu akamwambia, mtu alikulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye maili ngapi? Tayari Yesu alikuwa na anini? Anaitimiliza Torati kwa kuleta ukamilifu wa Torati. Lakini sasa, Sabato ni nini? Tunaona Sabato hapa. Lakini tuliona Sabato mara ya kwanza katika ile sura ya 16, pale ambapo watu wale walikuwa wamelalamika kwa ajili ya chakula, na Bwana akawaambia Musa ya kuwa watapata nini? Watajua ya kuwa yeye ni Bwana, na hatimaye wakaanza kuokota mana. So pale ambapo Musa aliwaambia kuwa Mungu amesema watakuwa wanaokota Ijumaa, wanaokota mara mbili, ili siku ya Sabato wasifanye nini? Wasifanye kazi, maana siku ya Sabato ilikuwa ni siku ya kupumzika. Nilikwambia kuwa neno Sabato inatoka kwenye neno la asili, ambayo neno la asili hiyo inasema Sabbath. Sabbath maana yake ni kupumzika. Na kupumzika ilikuwa ni sio tu wanadamu, watumwa, wanyama na kila kitu. Hata moto hukutakiwa kuwashwa. Ni makuhani tu kule katika hema ya makutano waliwasha moto katika utaratibu ya sadaka zao zilizokuwa zinatolewa, zile za kupikwa. Lakini hakutakiwa mtu yote moto wake kwake. Ina maana vyakula vilipikwa siku ya Ijumaa na Jumamosi zikaliwa. Jumamosi hakutakiwa mtu aoge mpaka jua lilipozama, ndipo mtu aliruhusiwa kuoga. Na maana siku ya Ijumaa, Sabato inapoanza, nilisema ya kuwa siku ya Wayahudi ilikuwa inaanza siku inaanza jua linapozama. So jua linapozama Ijumaa, ina maana Sabato ilikuwa imeshaanza. Hujaoga ugusi maji mpaka kesho jioni. Hujapika, utakwenda kuomba wengine ambao wameshapika, ambao mpaka sasa hivi kuna ndugu zetu ambao ni wa Sabato bado wanaangalia hizo desturi na sheria, lakini wanahitaji kujua kabisa ya kuwa huu ni wakati wa agano jipya. Watoke kwenye agano la kale waje kwenye agano jipya, maana Yesu aliweka wazi habari za Sabato ya kuwa yeye ni Bwana wa Sabato. Na kwa sasa hivi, badala ya kubudu siku ya Sabato, watu wageuke wamwabudu Bwana wa nini? Wa Sabato. Maana unaweza sana ukaangalia siku ya Sabato, lakini usimtambue Bwana wa nini?
wa sabato. Hebu tuone sasa asili Mungu alisema nini kuhusu sabato. Tuone sheria sabato, tuende kwenye Kutoka 31 mstari wa 14. Kutoka 31 mstari wa 14. Tuone hiyo sheria sabato ilisemwaje na tuone ya kuwa je ni kweli, kama ni kweli je utekelezaji wake hao watu wametenda dhambi ama watu hao wametembea katika ile desturi ama sheria ambayo aliweka Bwana Mungu. Somo liyepata: basi mtaishika hiyo sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yake atawawa, kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo nafsi hiyo itakatiliwa mbali. Umeona, tayari hiyo ni sheria yake. Na hiyo hapo ndipo Mungu akaja akasema kuwa sabato itakuwa ni ishara kati ya agano kati yake na wana wa Israeli. Ndio maana watu wa Mungu, sabato ilikuwa ni agano, ilikuwa ni ishara ya agano kati ya Mungu na wana wa Israeli. Sawa sawa na ile agano kati ya Mungu na Ibrahim, ishara yake ilikuwa ni tohara. Lakini agano kati ya Mungu na Nuhu, ishara yake ilikuwa ni nini? Upinde wa mvua. So watu wa Mungu, kinachofanyika nini? Tayari sheria hizo tuliziona pale zikitamkwa, lakini tunaona sasa hapo imechukua nafasi yake, maana kwa hivyo mpato akampeleka kwa Musa. Hatimaye Musa anapokwenda kwa Bwana anamwambia kuwa mtu yule lazima, kama sheria inavyosema, afanyweje? Akatiliwe mbali. Lakini je, hebu tuone kwenye agano jipya. Kwenye agano jipya, hebu soma Mathayo 12 mstari wa kwanza, tuone tukiendelea. Tuone mpaka mstari wa 14, tuone habari za sabato. Maana tukiona kwenye agano la kale tunaona kwenye agano jipya. Je, sisi kusali siku ya Jumapili ina maana sisi ni wapinga Kristo? Sisi tunasali siku ya Bwana wa sabato, tunasali siku ambayo Bwana alifufuka, tukisherekea ufufuo ambayo ilikuja kuwa ni chumbuko la wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke na kuyala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya sabato makuhani hekaluni huinajisi sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Umeona? Yesu anambia wangejua maana ya maneno haya. Hiyo inaonyesha kuwa wote waliokuwa wanamsikiliza Yesu walikuwa hawajui maana haya. Hata sasa hivi inawezekana wewe unisikiliza usiyaelewe maneno haya. Kuelewa maneno haya ni neema ya Mungu. Umeona, Yesu anawaambia habari za nini? Anataka rehema, hataki sadaka. Kwenye agano la kale tutaona ya kuwa Samueli akimwambia Sauli ya kuwa utii ni bora kuliko nini? Dhabihu. So bila shaka watu wa Mungu akasema yuko mkuu kuliko sabato, naye ni Bwana wa sabato. Lakini hebu nikuulize, ni nani, ni Myahudi yupi aliharibu sabato wa kwanza? Myahudi wa kwanza aliharibu sabato alikuwa ni Yesu. Yesu ndio wa kwanza kuharibu sabato. So kama mtu anakunyoshea kidole wewe unayeharibu sabato, mwambie Yesu ndiye aliyekuwa kwanza kuharibu sabato. Mbona wakumpiga kwa mawe? Lakini mtu anayesema habari za sabato, muulize sabato maana yake nini? Na chimbuko lake na asili yake iko wapi? Mara ya kwanza imetajwa wapi kwenye Biblia? Ikiwa na maana gani? Unajua kuna watu wanaropoka tu, watu wanaongea tu. Lakini msingi, ndio maana peleka hoja yako nzito, usiropoke, usifiatuke. Sabato ilikuwa ni pumziko, maana yake ni kupumzika. Watu walikuwa wanapumzika. Je, sisi tunapumzika siku gani? Si pumziko yetu ni kwa Yesu. Mathayo 11 mstari wa 29 na 30 anasema kuwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo,
nami nitapumzisha na kwa weka huru. Anasema kwa mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Anasema tujifunze kwake, maana yeye ni mpole na mnyenye kivu. Pumziko letu sio katika siku fulani, pumziko yetu ni katika Kristo ambao alifanyika kwa Bwana wa Sabato. Utasoma pia kwa wakati wako, uendelee kusoma. Hebu endelea kusoma Epafra hapo mpaka mstari wa 14. Kuna matukio mawili ambao Yesu aliharibu mara moja tu, lazima neno liandikwe mara mbili ama mara tatu, hiyo ndio iwe imefanya nini, imethibitika kwenye Biblia. Ikiandikwa mara moja unasema mchungaji, mbona imeandikwa mara moja? Hebu tuendelee tuone kama kuna nasema ambaye alifanya kinyume tena. Usingaliwalaumu wasio na hatia, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Yes. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama yumo mtu mwenye mkono ulio umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshitaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato asiyemshika akamuopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Akaunyoosha ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Umeona sasa, Yesu akaingia tayari kule, ameshawa crash kule. Tayari anaingia kwenye hekalu. Anapoingia kule kwenye hekalu, bila shaka anachofanya nini? Anakuta mtu mwenye matatizo. Wanamuuliza kama ni halali kuponya. Maana walijua huyu mtu anaupenda, atamponya mtu. Yeye akaongea hivi, hebu je, ni nani kati yao ambayo hiyo siku ya Sabato angeona mnyama wake ametumbukia kwenye shimo akamwacha? Wakasema atumwache. Akasema basi, ni ipi iliye bora? Mnyama ni bora kuliko mwanadamu. Unachokifanya chochote kuhusu mwanadamu, uwe makini. Usimwache mwanadamu awe katika mateso. Kama wewe mnyama wako siku ya Sabato, waangalia kama mnyama wako siku ya Sabato wangemtoa, je, mwanadamu kwa nini asiponye? Ni ipi iliye bora? Kufanya mema siku ya Sabato ama kufanya sio kwa mema? So bila shaka watu wa Mungu, watu wanaelewa Biblia tofauti, lakini ukitulia, Biblia lazima neema ya Mungu ndiye kufunulie. Acha mtu anayeongea maneno mengi juu ya Biblia. Hebu turudi kule tumalizie ile sura ya 15 kitabu cha Hesabu. Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli. Hiyo ndio mara ya tatu Mungu anasema na Musa. Nilikuambia katika hiyo sura Mungu amesema na Musa mara tatu. Amesema naye katika ile mstari wa kwanza, amesema naye katika mstari wa 17, na sasa anasema naye katika mstari wa 35. Lakini Mungu anaposema na Musa akuwa sema na wana wa Israeli, sio kwa mambo ya wakati huo, kwa mambo ya wakati ujao, kwa wale watakapo pita mtihani wa kuingia katika nchi ya ahadi. Nena na wana Israeli na kuagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha nyuzi za rangi ya samawi, nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili mpate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana na kuyafanya. Tena kwamba msiende kutangatanga kuandama mioyo yenu wenyewe na macho yenu wenyewe, ambayo mlikuwa mkiandama kwa uasherati hapo kwanza, ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote na kuwa watakatifu kwa Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Vishada katika ncha ya vazi ama nguo. Nilikuambia Wayahudi walikuwa na kipande cha vazi kama hili, ambayo ilikuwa pana. Bila shaka kipande hicho kwenye mwisho huku vilikuwa vimeachiwa, alafu vimefungwa vile vishada. Wa mama tunajua zile baby, ni baby soul ama ni nini? Baby soul ambayo inakuwa na vishada, inafungwa huku mwisho. So ilikuwa imezungukwa na
vishada upande moja, lakini walikuwa wanapokwenda mbele za Bwana walikuwa naifunika nao vichwa vyao. Hapa Yesu alikuwa anafanya hivyo anapoenda kuomba, lakini vazi hilo ndio yule mwanamke aliyetokwa miaka mingi aligusa akaponya. Nitajaribu kuonyesha tu angalau maana kuone na nguvu vazi. Ndio hili hapa. Vishada katika ncha ya vazi hivi ndio vishada hivi. Lakini ilikuwa na rangi ya samawi ama blue hapa. Lakini pia hii ilikuwa ni nyeupe, lakini hizi michirizi pia ilikuwa ni blue. Nyeupe ikiwakilisha ya kuwa amechaguliwa kata utakaso, lakini hivi. So bila shaka tumeona sasa hizo sheria zote hizi sio kwa kizazi kilichotoka Misri, lakini hivi sasa Mungu anatengeneza sheria lakini kwa kizazi kipya, ambayo haya yote anaambia Musa, sema neno ya kuwa watakavyoingia kule Kanaani, watakavyoingia kule Kanaani bila shaka watafanya nini, hapo ndipo watakavyoanza kuyatekeleza hivyo hizo sheria mpya ambayo Mungu alikuwa anafanya nini, anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sisi sasa hivi nimeona sana watu wengi sana kwa sasa hivi, bado kuna makanisa ambao wana desturi ya kuvaa mavazi, anavaa vazi aina nyingine, anavaa vazi, if tuvae vazi nyeupe, tuvae vazi nyekundu, tuvae vazi aina nyingine. Nasema hivi, kwa sasa hivi haitazamwi vazi unayevaa na rangi ya. Sasa hivi Bwana utazama moyo wako. Vazi lako ya rohoni ni muhimu sana. Vaa upendavyo. Ukipenda saa ingine, unawezekano ukavaa vazi nyeupe, lakini moyo wako ukawa ni mwekundu. Moyo wako ukawa na ni mweusi. So kinachofanyika, Bwana utazama moyo. Moyo wako utakasike. Vazi la moyo wako, ingawa ionekane, lakini ifanyike iwe jeupe. Nasema ya kuwa Mungu, Bwana utazama moyo. Ndio maana linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Maana hapo ndipo panapokaa chemichemi cha uzima. Wayahudi walikuwa wanavaa vazi hilo yenye vishada pembe. Lakini bila shaka iliwapa nini? Iliwapa jeuri. Wakakataa injili. Wakajiona wao kama wao. Hatimaye hiyo fursa wanapewa mzaituni mwitu. Lakini kumbuka, baada wao nguzo la moto kuwepo katikati yao na nguzo la wingu. Vazi, kipande cha vazi yenye vishada hivyo walikuwa nao, inaowatambulisha kama watu wa Mungu. Nasema inawezekana tukasalimiana kwa salamu yetu, tukitambulia kwa salamu yetu, kwa mavazi yetu, kwa nyendo zetu, lakini tusimpendeze Mungu. Ndio maana tulinde sana mioyo yetu, maana hapo ndipo Bwana anapoitazama. Ninasema kabisa ya kuwa kwa sasa hivi hakuna vazi maalum kwa ajili ya washirika. Ingawa kama viongozi, kanisa linaweza kaweka utaratibu ya mavazi ya viongozi, lakini katika hii eneo la wokovu wachungaji uvaa shati nyeusi, si ndio? Lakini yenye kola. Lakini pia wale maaskofu, ma reverend, wao uvaa vazi la kijivu na kola. Lakini mabishop wao wanavaa nguo aina mbili. Wanavaa mavazi aina mbili. Wanavaa nyekundu yenye kola, lakini pia zambarao iliyekolea yenye kola. Hiyo ni kama mfumo tu ililete tofauti katika ngazi ya uongozi wa mwili wa Kristo. Lakini kuna makanisa ambayo pia wametengeneza mavazi kwa ajili ya viongozi. Sio mbaya, lakini katika mavazi haya waangaliwe sana mioyo. Maana mavazi haya yawezekana yakawa mazuri, lakini tabia zikawa zisiendane na mavazi haya. Na mtu mwingine anawezekana akavaa vazi jeupe akadhani hapo ndio amemaliza kazi. Unaweza kavaa vazi jeupe ama kavaa vazi ya rangi moja ambayo mchungaji wako ameibuni, lakini vazi la moyo wako ikawa ni chafu, ikawa ni mbaya kupitiliza. Lakini mioyo yetu tuyatengeneze, maana sisi ndio ile maskani ya Bwana. Na kama ni maskani, Bwana anaketi ndani yetu. Anapoketi ndani yetu, bila shaka
tengeneza moyo wako. Watu wa Mungu tubadilike katika tabia. Kumbuke ya kuwa neno la Mungu ndio kiongozi wako. Lakini neno la Mungu isipo kuongoza katika mema, ina maana bila shaka haipo ndani yako. Kila mtu ambaye neno la Mungu linakaa ndani yake na anaanza kuitafakari, hiyo neno la Mungu litamuongoza katika ukweli. Haiwezekani wewe katika neno la Mungu alafu mkali kama pilipili. Haiwezekani wewe katika neno la Mungu una hasira kama dubu. Haiwezekani wewe katika neno la Mungu unaombea kupitiliza. Haiwezekani wewe katika neno la Mungu lakini unaanza kutenda mabaya. Aliye wa Mungu hawezi akatenda mabaya ama dhambi akiwa anafanya nini? Anajua. Na kumbuka kuna wakati mwingine ni tabia yako tu. Saa nyingine shetani yupo hapo, ni tabia mazoea yako. Tuyazike tabia za kale ama utu wa kale. Tuvae utu ulio mpya, nasi tukitoka kuwa ni watumwa wa dhambi, tukifanyika kuwa watumwa nini? Wa haki. Na bila shaka itakugharimu, itakufaidi nini kama usiishi maisha matakatifu, upate kila kitu alafu ukose kwenda mbinguni? Mimi nasema hivi watu wa Mungu, usiogope kifo. Ogopa nini? Ogopa dhambi. Usiogope kifo, ogopa nini? Dhambi. Ishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, na hata mauti yako ikitokea itakuwa ya thamani machoni pa Bwana. Zaburi 116 mstari wa 15. Mauti ya mwenye haki ni ya thamani machoni pa nani? Pa Bwana. Linda sana maisha yako yawe matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Bila shaka Jumapili nitaenda kwenye sura ya 16. Tunachanja mbuga hivyo. Tumeona sasa sadaka ya kinywaji sasa. Lakini wewe ambao umeyasikiliza haya, umejua kabisa kwa palikuwa na sababu ya kila mtu kujua kinywaji. Ni kinywaji cha aina gani? Je, ni yeye? Je, ni Tirosh? Je, ni Shekani? Na umeona sasa, ni kitu kiongea mtu yeyote lazima atashanga, atachanganyikiwa, maana hakuna aliyemwambia. Ndio maana mlevi bana sana Bwana. Yesu alibariki sana Bwana divai Bwana. Leta tunywe Bwana. Wewe kunywa, lakini Yesu atakuuliza ni wapi? Divai aina gani aliyeibariki hiyo? Nani mwenye swali kabla sijamtukuza Bwana kwa ajili yako? Mlivyonijaribu na kusema ya kuwa ni bora mungeachwa Misri, msije mkafia hapa, watoto wenyu na wake zenyu wakafanywaje? Wakatekwa, wakawa mateka. Akasema ya kuwa nyinyi mili yenyu itaozea hapa jangwani, lakini watoto wenyu nitawarithisha ile nchi. Na maana watoto walikuwa wana nguvu, walikuwa nadharauliwa. Ndio maana sema injili sasa hivi wanayepeleka ni wanayedharauliwa. Waliyejikweza wote chale tupo, hakuna injili hata moja kwao. Lakini kumbe wakati huo sasa wanasikiliza, lakini moja baada nyingine anaondoka, na Mungu ana raka. Lakini ndani ya miaka 38 ile figa tuliyoona ya kuwa 603,550 wanayevuta upanga, kati yao wanayevuta upanga wawili tu waliyebaki, Yoshua na Kaleb, wengine wote jangwani. Ndiko kwenye ulimwengu wa kiroho ilivyo. Wachungaji walianza na Mungu, walishamwacha Mungu. Kwenye ulimwengu wa kiroho wote chale. Ndio maana wanatembea katika nguvu ya giza tu. Hao mchungaji unasema ya kuwa Bwana awatufundishi ukweli. Kama awafundishi ukweli, basi ya tufundishe ukweli. Sikiliza anachofundisha ni ukweli. Sikiliza alafu fuatilia kwenye Biblia. Alafu fuatilia miujiza ambayo natoa. Miujiza mimi natoa kama uthibitisho wa injili ya kweli inayohubiri. Maana injili ilihubiriwa kwanza, alafu miujiza ikafuata.
Watu wameonyeshwa kwenye miujiza lakini miujiza yenyewe haidumu. Miujiza yenyewe ni ya kutakopikwa. Wakisha sema wamepona lazima waje tena waombewe ili wapone. Nani mwingine mwenye swali? Yes, Epafra. Tukani kwa nauliza, hao ambao walifia jangwani ndio walihukumiwa moja kwa moja au siku ya kiyama labda kuna jinsi nyingine wataokolewa? Utaokolewaje wakati ulishatenda dhambi? Tayari ile dhambi uliyetenda kwenye ulimwengu wa kawaida, matokeo yake kwenye ulimwengu wa kiroho moja kwa moja umekula mieleka. Suri mdharau kwa kasa, kama Bwana alikuwepo na wewe pale umeshamdharau, unasubiria aje kwenye ulimwengu wa kiroho tena? Yuko pale ni sasa saidi. Bwana yupo ndani ya walokole kupitia neno, lakini walokole wameshupaza shingo, wanafanya mambo ya ajabu kweli kweli. Ndio maana wengi wameshakula mieleka, wengi Mungu ameshamalizana nao. The Lord is done with them. Ukitaka kujua, wewe sikiliza anachofundisha mtu. Mtu ambaye na Mungu anachofundisha utajua ya kuwa huyu mtu alikuwa na ushirika na Mungu kabla hajaja mbele yetu. Lakini acha hizi tamaduni. Hizi tamaduni sio injili. Injili lazima yamenyeshe watu kwenda mbinguni. Ujio wa Yesu mara ya pili. Kuishi maisha matakatifu, kuacha mabaya. Kuwa na upendo. Wewe wabaya wako wale unaofia kwa unapiga, lakini wewe mwenyewe mwenye dhambi kupeteleza. Ndiyo, lakini hukumu inakuja ya Bwana. Mtu mwingine mwenye swali. Kama, swali Mary. Sina swali, Pastor, ila tu ni kwamba ni kweli Mungu hana haraka. Nilikuwa najaribu kutafakari pia kule Farao, kitendo alichowafanyia wana wa Ibrania, kutupa watoto wa kiume ule mpango aliofanya na aliotaka kufanya na wale wa kina kuwa na Shifra. Kuangamiza watoto wa kiume. Sasa pale niliona ni sawa, lakini inapokuja kwamba kweli Mungu ana haraka, nikaja kushangaa sana kwa tunapita kwenye hiki kitabu sura ya 9. Kwamba yale mapigo aliyopata Farao, lile pigo la 10. La 10 ambayo ilikuwa tari ya watoto kufa. Kumbe ilikuwa ni mshahara wa kazi. Bila shaka alichokipanda. Yaani Mungu alikusema Mungu kweli ana haraka. Maana ilichukua karibu miaka 500. Yes. Oh, Bila shaka kinachofanyika nini? Musa ilikuwa ni Musa mpaka anazaliwa. Kama miaka kama tuseme 80 ama 90 ama 100 hivi. Bila shaka pata picha ya kuwa inakuja kutokea. Jinsi Waebrania walivyokuwa nalia kule Gorsheni kwa mama wale. So hii haikuwa sasa kwa mama moja moja. Ilikuwa kwenye kila nyumba ya Misri. Ina maana ukipanda unapata zaidi. So ile pando lile sasa walichokipanda sasa wakaivuna kila nyumba. Yaani wanadamu mpaka na wanyama. Usitende dhambi. Usipande mabaya kwenye maisha ya mtu. Usipande maangamizi kwenye maisha ya watu. Watu hao wanaangamia na jaza kuzimu kwa baba yako. Anayejaza kuzimu baba yake ni shetani. Anayejaza mbinguni baba yake ni Mungu. Amwangalie huyu mchawi kwanza. Asilimia kubwa ya wachawi, watu wa Mungu, acha nikwambie, hakuna mtu anayetenda dhambi akipenda. Mkute mlevi ametoa fedha yake mwenyewe, amekunywa pombe, amelewa, anaimba, anatembea, anaona dunia yote ya kwake. Mwambie mlevi ni pishi, atakwambia unaniita ni mlevi. Mimi ni mlevi. Zinapigwa. Hata kama wewe sio mlevi, umelewa unataka kunywa pombe. Wanafanya pasipo kujua kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mateka. Ndio maana utakuta mwanaume ambao ni mzinzi. Mwambie mzinzi ni pishi. Mnapigana. Takuta mchawi, mwambie mchawi, wewe mchawi niachie njia. Mimi ni mchawi. Wanakataa maana
huwa natumikishwa. Mimi niite mchungaji ndasema yes, mimi mchungaji. Maana hili ni fungu jema. Wakikuita mlokole unakasirika. Ni jema. So tuwasaidie wale wao kwenye utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi. Tuwaombe mema ili wapate kufanyika kuwa watumwa wa haki. Ni kitu kiubiri mtu anajua, lakini anashupaza shingo tu. Kuna mtu ambaye niliwahi kuona mchawi wa macho analoga mtoto wa mtu, baadaye akitambua analia kabisa. Mtu huyo awezekana alirithishwa uchawi pasipo ridha yake. Shetani anatumikisha watu wa Mungu pasipo ridha yao. Ndio maana Mungu anapokuwa na moyo wa upendo wa kutoa mwanae pekee ili watu wanayemwamini wasipotee, wafikie toba ya kweli, nasi tuungane na mapenzi ya Mungu Baba ya kuona wote wakifikia toba ya kweli. Lakini kama sisi tunaongea habari za kwenda mbinguni, lakini sisi tunawafia najaza kuzimu. Huyu anayewafia yeye mwenyewe ashajua hawezi kwenda mbinguni, ana vigezo. Anatanguliza wale kule ili atawafuata. Mimi siwezi furahi mtu akienda motoni. Mimi sina fungu la kwenda motoni, na fungu la kwenda mbinguni. Ndio maana kazi yangu ni kuzuia wanayekwenda motoni na kuongoza wanayekwenda wapi? Kuongeza wanayekwenda mbinguni. Usitawanye pamoja na shetani, kusanya pamoja na nani? Nani mwenye neno? Ninamshukuru Mungu. Uhimidiwe na kushukuriwa Bwana kwa ajili ya neno lako takatifu. Uliyesema nasi Baba katika kitabu cha Hesabu sura ya 15. Tumeona sheria zile zinazosema na Musa ya kuwa watakapoingia. Kumbo lishamalizana na kizazi kilichotoka Misri. Ukabaki na kizazi kipya. Ingawa kizazi kilichotoka Misri kilikuwepo, lakini yale yote wakayasikia Baba. Lakini haikuwa ni sehemu yao. Baba tupe neema tusikie neno lako na tuwe sehemu ya neno lako. Kama kizazi kipya ilivyoyasikia hayo na ikawa sehemu yao. Baba, tunaombea hata wale ambao Baba ni kizazi kilichotoka Misri, ambayo imeshupaza shingo, inayohubiri habari za mapako, inayekwenda kinyume na mapenzi yako, ile mapenzi yako inayotakiwa kutimia duniani kama mbinguni, ya kuona wote wakifikia toba ya kweli. Baba, wafungue watu wako, wape kibali cha kujua neno lako. Neema hii Baba naiachia kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, wote wapate kibali cha kujua neno la Mungu la kweli. Na Baba, ninashukuru jina lako kwa ufunuo mpya Baba, inayeanza kusambaa Baba na kukamata dunia. Tamia watu wako katika neno lako, waumbe katika neno lako, waponye katika neno lako, walinde katika neno lako, na Baba waumbe tena upya katika neno lako. Na katika jina la yeye aliyekuwepo, naye aliyopo, naye atakayekuwepo, na wote tuseme amen. Amen. Basi nimefikia hapo. Sama